Não é nem. Olha, como é que você é bom. Como é que você me assusta? Ele canta Ruha. Odi, odi! Caribou, caribou! Sambusa! Saucisson! Caribou! C'est le bon gris que nous avons! C'est papa! Et qui dit ça, qui est là? Mais qui m'a fara! C'est lui! Mina kura kona ma baby ma sambusa. Umuntu akubita n'ingome ngara ngo kwanje. Oh ubona wari ku telefone. Wo uri gishifu, uri gitomati. Ariko jewe ndi mbati. Ngo uragwana na uramushobora. Ah, no mfatse kugusa. Tam pam. Namushira hasi. Ke namushira. Oh, wana namushobora. No mfatse kuku. Namushira ngara. Namukaye namushira. Uranyica. Nene waje kugwana nanje cyangwa waje. Uje ni wampanga. Eh, naga rusaza mpamuru mu gihe. Eh, sisa. Be urumba. Ika ya matematike ni igifaransa cyiza na muhira twige, sibyo? Eh, wewe nakubali ika ya matematike ni igifaransa. Naje ndakuhu. Mwe ni biki? Eh, utiriga. Nina ni biki yowe. Turiga na kusu. Wewe. Aya, iya. Naba, ya, ya. Kini gara kushuri kai nda kuona ucho haskwanza nsanze wicaye eh we pumba fa grave we nda kuba ha uni bana eh we uri gara kushuri kai eh zo kwigana sino wasabze aho kamuze urahazi eh tukura zivero zivuze aho kamuze eh uri turi gara mu cyo kandi turi cyarana wala ikanza matematike ni mugara tera na wenzi sinda mu we wash wa tena kuzihe akuzika cyari kwande. Basi hani kuri nimero ko nimero 11. Ah nange kuri nimero 13 jadi heza eh brother. Yoku bafu. Eh nimero 11 nimero 13 birasa. Nani hezi kiharuro ay. Ah my god. Grabe. Tora na mara yake. Ku 13 ne kuri. Fabio mbiyo we petit. Tere na mara yake. Tora kwa mikango. Wende we bafu. Kaone. Kuro ke. Tara balo. Kiofa. Wende. Come on, we. Acha man boyako we. Acha we bro. Ona kuna karakara tu usemi kitu. Unaletea mabro bro. Sinakupa mistari unatongoza mwanamke. Ndio kazi zako. Maana yake ndio maisha yako. Hausi kunipatia kazi kesho nijisaidie na mie. Mshenzi. Bana mimi si niko engineer. Huko nani? Ningekuwa niko engineer ningekupatia kazi yako ya chieni. Ipa usikie kuna sheri we. Manika manika. Tena mkunzi fisi. Eh? Amanika. Yaga yaga yaga. Eh? Ah gasore gasore. Wase. Eh. Napata kizungu zungu. Ah. Eh. Eh. Pare sana. Sio kwa manila. Eh. Kichagi sasa chume ngani kivuta bangi kimsenzi kila kama mumuri. Kimona cha chiri chingana nyunguru. Ndi yaga tu. Uvuze inde? Nilam. Eh. Wewe mkubwa fisi amenyo nayo. Uja wenzobe. Man. Eh. Kila nchu kumise na makofi. Swa mkoka ugeza kundanda. Ule ni mpenzi wangu. Kunda wewe. Uge tulakundanda. Wawe. Hey. Peti hata wewe utanga kuma turufo. Franza. Ibuja akubuje ni kibara kundanda. Hey. Zafre. Nijani komisioneri wawo. Lekana kukwezo kuli. Halikunda rihisha. Uge ni mngiza ngisha pote za mbunyenzi. Asa niki jumbo peti. Likatane tuone. Wewe ubuja kuma kundanda wewe. Hey njende. Sa peti pole. Ndakuwa mmeza na mtelefone. Bye bye. Ndakuwa mmeza na mtelefone.
Telefone tu rafu mas? Eh? Umpa tu sanga kufa. Walai. Da kumbi. Pati nwa ta kufa. Gwa ni kumbi. Tovo. Tu sanga kufa. Indi imi ni kumbi zagi mshenzi. Eh? Tuko na ripisha kwa ni kuwa komisyoni. We funga kinyo na mfupi. Uba eh? Rinda na kumbi zagi. Jo, pati umo turufu. Eh? Kumandura haji wewe. Wengu wa ni konesh. Pati uja kuwa kumanda walai. My wife. Uja mutipa rafatu munu huku. Gwa kunifiri. Aka kutegeze. Eh wei. Uku nafanya mfano kwa wangu wei. Sasi unataka kutipika brazi. Oh, nangwa ni mkubarishi. Eh. Ule ni my sweet. Eh. My watike. Man, agirafu. Eh. Kaa kimia. Eh. Aro. Hello baby, wite mbe urakomeye. Umva ndinga kwa watike. Ahi mane kuye tajia. Wana zimba. Na zimba. Eh. Eh, nifuza ti ni hondi ende amwati hidea ndakurindirie nga nimba wesho kuze kunda funga eh nugira kibazo vraiment je ndakurindirie hama nugira kibazo merci ubu akabezo sheri utantora akabezo sheri na son Nimaye kora ndikona mambo mpoto wangu. Koma maya. Komanda, nekanda kame ndakembeza kagado. Kati. Unakakora mambo. Usawe tsono kugira. Uruje kwa shetani. Unakufa. Hivi ni yako. Unakufa. Familia yake inanijua. Nekanda kwembeze. Mwemeze, mumsije. Unana adabu. Akuge nishumia mimi. Na kweli kimu. Girlfriend anafasi mu. Nabona langu kajijara nzuka yije. Akali tupa kuli. Wena yo, wena ni nyamufise unakufa. Wena ndeza ndani. Kamanda, shauri yenu. Wacha kukubalisha. Wewe au wewe kama ni yo. Mmengo ya shitse vrema. Yo. Wamuona huko. Sheri, sheri, leka nundi kati. Wamimoni. Yaani wanamke. Hiyo shauri atagata. Sheri. Hiyo sheri. Gezao. Gezao sheri. Gezao yo. Kasi ngori rubusa, simore rubusa. Baby. Corro. Ecco. Sheri. Onger. Sheri. Lima Thomas ya Semba. Sheri. Gezao sheri. Sheri. Ani ni kwa sheri. Sheri. Todo. Sheri geza. Eh sheri. Barakura mama. Yaani huyu mwanamke wangu anapenda kunitania. Sheri. Onger. Yo. Ya mere we. Yes the phone. Ni kanda musome. Kandi unaona. Lamba lolo. Lolo. Alo lomba. Wewe ni kinombe koya shisekera. Sinda kuzi mani ka ukavira hera. Yo. Tabara mukije cyane jewe Kamanda Kabateri abakunzi ba Ihuriro TV. So birambabaza cyane kuba mu muri aba video mutaraba abaponi. Reka cenaje kuronka umwaponi. Ya umwaponi wanje nguyu. Muze mudukurikirana cyane mu babone bacu so tuzokoma tubaryohera ibihe byose imisi yose no butuko turabaryohera nako dukora nako tutakora amanywa ni joro ijoro n'umurango kugira tubanezereze